Salama pendwa, soweza lojikoni ni jinsi ya kupika mchuzi wa samaki, uloungwa na nazi, ni mtamu na ni mzuri sana, unavutia. Na hii recipe na ushia na leo, unaweza ukatumia aina yote ya samaki, au wa maji baridi, au wa baharini. Utaweka pani yako jikoni kama hivyo, kisha utaweka kitunguu maji, kikisha lainika, utaongeza carrot, utaongeza na pilipili boga. Acha viive kama dakika moja hivi. Baada ya hapo utaongeza nyanya ya tunda pamoja na nyanya ya mkebe. Kwa kipimo changu mimi nilitumia nyanya moja na nusu na nyanya ya mkebe nikatumia vijiko viwili. Kisha utaongeza chumvi kama hivyo. Ukiona vinashika chini utaongeza maji kidogo sana, kiasi kidogo. Maji yangu yako hivyo kwa sababu nilisafisha blender baada ya kublend kitunguu thom, ndio maana unaona maji yangu yako hivyo. Lakini kama una kitunguu thom cha pembeni unaweza tu ukaweka. Baada ya hapo utaanza kuongeza viungo vyako. Mimi niliweka oregano, niliweka turmeric, nikaweka na curry powder. Ukishamaliza kuweka viungo kama hivyo, utachanganya tena mchanganyiko wako vizuri, kisha utaongeza chicken cube moja. Ila kama mchuzi wako ni mwingi unaweza hata ukaweka mbili. Baada ya hapo changanya vizuri na kisha unaweza ukaongeza maji kidogo na ukafunika, ukaacha nyanya zako ziive. Funika kwa dakika tatu hivi. Baada ya hapo nyanya zitakuwa zimeiva. Funua, koroga vizuri, kisha ongeza maji. Maji eka ya wastani kulingana na wingi wa samaki zako. Usiweke maji mengi sana kwa sababu samaki hatutaki ziive zilegee. Samaki haitakiwi ipikwe muda mrefu jikoni. Kwa hiyo utaweka maji kiasi tu, kama hivyo unavyoona hapo katika video mimi nilivyofanya. Pia nilitumia samaki ambao niliwakaanga pembeni. Ila kama samaki wako ni wabichi, pia unaweza kutumia recipe hii, haina shida. Baada ya hapo utaongeza samaki wako jikoni kama hivyo na kisha utawafunika kwa kama dakika tatu hivi hadi nne. Waache waive vizuri, wajichanganye kwenye mchuzi wako vizuri. Yaani vitu viweze kuchanganyikana viwe vizuri. Baada ya hapo utafunua mchuzi wako ukiwa umeshaiva na maji yamekauka kidogo, kisha utaongeza nazi. Kisehemu cha nazi kimejikata hapo kwenye video. Lakini nazi yangu mimi nilichukua ile nazi nzito ama tuibubu, nikaliweka mchuzi mix, nikachanganya vizuri, kisha nikatia kwenye mchuzi wangu. Kikubwa endelea kupooza kama ninavyofanya hapo katika video kwa kama dakika mbili hivi hadi tatu. Baada ya hizo dakika zima jiko na endelea kupooza. Ni mchuzi mtamu sana na una testi nzuri. Kama umependa hii recipe usisite kujaribu, kwani ni tamu sana, uniletee mrejesho. Pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Hadi wakati mwingine, asante.